kutafutwa usiku kucha na mchana kutwa, mfanyabiashara Jimmy Wanjigi amejitokeza wazi na kukejeli shughuli za polisi kumtafuta, akisema hawawezi mpata, akiongeza kuwa wanapoteza muda. 7 years ago, they looked for me in this house, they couldn't find me. Even now, you look for me in this house, you'll not find me. So please, msijaribu tena. You're wasting your time. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake Mudhaiga, Wanjigi alisema alienda barabarani kutoa msaada kwa Gen Z, lakini uwepo wake ulikuwa mfupi kwa sababu polisi walimlenga. To give Gen Z what we believed was a much needed support on Nane Nane. We hit the streets. We were there no more than 5-10 minutes. And we were tear gas like you cannot believe. Driving out of town, we were chased to this home. And it has been a siege since that time. Wanjigi aliongeza kwamba polisi wanapaswa kumpa notisi ikiwa wanamtaka haojiwe. If you want me, it's a simple summons and I'll appear where you want me. Stop looking for me in this house. You'll never find me. Never. Please. This is wajinga. We are not born yesterday. Alright? Aliendelea kuwashtumu polisi kwa kuweka vitu nyumbani kwake ili kumhusisha na uhalifu. There is no economy here. William Ruto, you are collapsing the economy of Kenya. That is what I speak about. Please, don't try and make me a criminal. You come and plant things that in a car that is found at my gate. Please. These are vitu, fortunately, you know, technology. We have got a woman planting those things in that car on CCTV. You come and vandalize the CCTV here. You know, iko kitu inaitwa iCloud. It doesn't make any difference. Right? Please get with it. You seem like you are far behind technology hata nyinyi, you intelligence officers. Mfanyabiashara huyo aliongeza kuwa viongozi serikalini lazima watofautishe kati ya masuala ya kibinafsi na siasa.